niliposema kwamba Marekani na Israeli na Magharibi lazima washinde vile vita na Israeli na Irani mwisho wa siku, umekuja juu. Kuna baadhi ya watu wanasema wewe bwana, of course siwezi kusoma comment yote, wale macriticism wangu wanasema bwana, wewe unaongea porojo, unaongea kitu ambacho hakipo. Kwanza, kwa nini Allah awaone makafiri awape nguvu na atunyang'anye sisi waumini? Kwa nini Allah awape nguvu mushirikina asitupe nguvu sisi Waislamu? Kwa vipi na kadhalika? Mimi niseme hivi, sisi Waislamu tunajiona keki sana mbele ya Allah Tunajiona basi sisi ni watu fulani, yani special sana mbele ya Allah Tukasahau kwamba kuna vitu tumemuasi, tumeviacha. Niseme tu yanayotokea leo kwenye umma umekuwa kama vile bua la muhindi, mti ule wa muhindi yani umma umekuwa dhalili, hauna uwezo wa kujibu wala kudinda au kutia ngita dhidi ya makafiri. Ni kwa sababu ya yale ambayo sisi wenyewe tumeyafanya. Hivi kuna watu ambao walikuwa ni vipenzi wa Allah kuliko Bani Israeli. Kuna watu ambao Allah aliwapenda, tena Allah amewasifia akasema kabisa, tuliwafadhilisha, tuliwafanya kuwa bora, tukawapa vitu vingi vizuri kuliko walimwengu wengineo. Lakini walipokuja kubadilika, nini kiliwafuata? Allah anasema katika sura al-Isra aya nambari 5, tukawapelekea waja wetu ilipofika ahadi yetu ya mwanzo, wakati huo kwa Bani Israeli, tukawapelekea waja wetu wakali kwa vita, wakawapiga na kuwafanyia adhabu kubwa na mateso. Wakapigwa, walikuwa wanakataa mitume, wanakataa haki, wanakataa kila kilicho kizuri. Allah akawapelekea waja wake wakali kwa vita, wakawapiga na kuwaangamiza na kuwatesa katika majumba yao. Mfano wa haya, Allah anasema sisi tunakuelezeni habari za Bani Israeli ili na nyinyi mjue, tuone na nyinyi tukawafatisha nyinyi Waislamu baada ya hawa Bani Israeli, ili tuone na nyinyi mtatendaje. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo na umerudia kosa ambalo Bani Israeli pia walilifanya. Kurudia kosa, tunatarajia nini? Ndio adhabu ya Allah katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaanza kufanya kazi. Nenda katika surati al-Isra aya namba 7, Allah anasema basi itakapofika ahadi yetu ya mwisho. Ile ilikuwa ya mwanzo kwa Bani Israeli, hii inatajwa kuwa ahadi yetu ya mwisho itakapofika, tutakuleteni waja wetu wakali kwa vita, ambao watakupigeni na kukupeni adhabu chungu na kali mno, wavunje msikiti kama walivyofanya mwanzo, waingie na wafanye uharibifu mkubwa katika makazi yenu na eneo lenu waliharibu. Hii ni ahadi ya Allah anaitoa kwa waja wake, ambao ni nani sasa? Sisi Waislamu ndio tunaambiwa hayo. Waislamu tumerudia makosa gani? Bani Israeli walifika wakati wakaanza kujiona wao ni watukufu kuliko watu wote, kiasi kwamba wakasema sisi pepo tumeshaandikiwa tayari, sisi watu wa peponi, nyinyi vipi nyie? Sisi pepo ya kwetu tayari. Allah akawaambia, waambieni hao, kama wao wanaona pepo wameandikiwa wao peke yao, waambie watamani kufa. Hawatotamani hata siku moja, kwa sababu wanajua yaliyotangulizwa na mikono yao. Sisi Waislamu leo kosa la tumekuwa tukijitukuza sana kiasi kwamba tunasahau hata kujua kwamba kuna sehemu tunamkosea Allah. Tumeshasahau kwamba kuna fitna za Dajjali zipo mitaani sasa hivi ambazo zinatupelekea kumwasi Mwenyezi Mungu kwa sana. Tumebaki kujitukuza, sisi umma bora, nyinyi wengine motoni, sisi ni wapeponi. Kigezo cha kauli zenu hizi Allah amekisema hapa kwamba tamanini kufa. Hofu ya kifo kila mmoja imemjaa hapa. Wachache katika waumini ndio hawaogopi kufa, ila hofu ya kifo imejaa kwa kila mmoja. Niangalia hapa naye muona mbele yangu, wewe hofu ya kifo imejaa hapa kwa kila mmoja hapa, anaogopa kufa. Ni nini? Sababu ya yale ambayo nafsi yako imeyatanguliza. Unajua nami najua, ukifa hapa huna salama. Kwa kuwa tumerejea makosa, ndio Allah anasema itakapofika ahadi yetu ya mwisho, tutakupelekeeni waja wetu wakali kwa vita, watakao kupigeni na kukupeni adhabu chungu na kukutoeni katika
majumba yenu na wavunje msikiti na wafanye uharibifu mkubwa sana. Nenda katika suratul Isra aya nambari 7. Haya yote ni Allah anazungumza na sisi. Ndio maana tunashuhudia pale leo Yaajuj wa Maajuj ndio waje hao wa Allah ambao kawataja hapa kwamba watakuja katika zama hizi, na ndio hao anawatumia. Yaajuj wa Maajuj ndio hao Mazayuni, Marekani, Israeli na nchi za magharibi huko, ndio hao ndio Yaajuj wa Maajuj ambao wapo kipindi hichi hapa, ndio wanadili na Irani, washadili na Waarabu wote pale Arabia. Waarabu wote wako chini ya mikono yao, hawana kauli, hawana maneno, wako chini ya Yaajuj wa Maajuj. Ila aliyebakia ni Irani, ndio tishio. Kwa Irani naye leo lazima awe chini yao. Watapigana, lakini end of the day lazima watashinda ile vita, kwa sababu lazima washinde ili matukio ya isharati za kiyama yaweze kukamilika. Matukio kama kuja kwa Masihi bin Maryam, kuja kwa Masihi Dajjal lazima yatokee, na ili yatokee ni lazima taifa lile liweze kuwa super power, taifa la Israeli. Haya yote yapo kwa mujibu wa dini. Kwa ambaye anapinga ni kwa juu ya nafsi yake, ni kwa juu ya nafsi yake mwenyewe, wala siwezi kumlazimisha aweze kuniamini. Unapojifanyia matusi ni unafanya kwa nafsi yako. Of course ukifanya ubaya unajifanyia nafsi yako, na ukifanya matendo mazuri unajifanyia nafsi yako. Mimi sikuwa mwenye kushikilia moja kati ya hayo kwako, ni wewe ndio uliyefanya na malaika wanaandika, ni wewe. Lakini huu ndio ukweli ambao kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu upo wazi kabisa, na Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi.